hiyo basi zile takataka zinazooza unaziweka kwenye pipa lake. Takataka hizo ni kama zifuatazo: majani ya machungwa, majani ya maembe, nyanya, zote unazihifadhi sehemu moja kwa sababu ni rahisi ni kuoza. Na zile takataka ambazo ni vigumu kuoza nazo unaziweka katika pipa lake pia. Na zile takataka miminika kama makoko ambao wanabakisha kina mama na yale maji maji ya uchafu mnaweka nao katika pipa lake. Hapo tayari utakuwa umezitenga takataka. Kabisa. Makofi kwa ndugu mdogo. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, kutokana kwamba wananchi wako wamenielewa vizuri, mimi ningependa kutoa zawadi kama pesa hiyo. Pesa hiyo. Mtafurahia sana. Ndio. Ati leo tumekuja kujadiliana nyie. Ati leo tumekuja kujadiliana nyie. Tuyatunze mazingira wakazi wa makumbusho, tusafishe mitaro, tusafishe maeneo ili kuepukana jama na magonjwa hatarishi.